Karibu michezoni. Baada ya kuwakilisha nchi katika kikosi cha Rising Stars na kushinda tuzo ya kipa bora, Ibrahim Wanzala ameitwa tena kwa kikosi cha Harambee Stars ambacho kitaanza kujiandaa kwa mashindano ya mwaka ujao. Hii ni mara ya pili Wanzala ameshinda tuzo la kipa bora baada ya kutuzwa kipa bora mwaka jana katika shindano la CECAFA vijana wasiozidi umri wa miaka 18. I think last time under 23 nilikuwa na masenior, so senior man nilikuwa na yeye alikuwa anani motivate so that niende ni work nikuwe more better. So nashukuru God kwa hii nimeenda nimework again, nimepata best goalkeeper, nashukuru tena. Sasa hii nimepata call up ya chan tena, nashukuru. So pia hiyo call up na naomba sana God. Kwa hiyo kola pia ni make it, ni kuwe best goalkeeper. Bidi to work more, but kuna team poa. Hii team kama federation neza imeke, kuwe pamoja for next time tukipatana. I think tuta make it.